Na tukiachana hayo tuelekee katika pwani ya Kenya ambapo huko hayo yakijiri mwakilishi wa ama mawakili wa mhubiri Ezekiel Odero hileo walifungua lango la makao yake rasmi katika eneo la Mavueni County ya Kilifi kwenye hatua ya kuzima madai yanayomgubika mhubiri huyu. Makao haya yaliyo kwenye shamba la ekari 65 limejengwa kwa hadhi ya kipekee ndani na yana angatua jumba la kibiashara na hata mipango ya shule za kimataifa. Hebu tuone jinsi Brenda Wanga alivyotuandalia taarifa hiyo. Kanisa la New Life limejengwa kwenye ekari 6 za ardhi hii. Kanisa hili kubwa likiwa na hadhi ya kipekee kati ya majumba na taasisi nyingi zilizo eneo hili. Lakini hadhi ya kanisa hili inazidi kwa ukubwa unapokuwa ndani. Ni kanisa lililo na uwezo wa kuwabeba waumini 1045 kwa mara moja, na kwa mujibu wa muumini mmoja hapa, kanisa hili hujaa wakati wa ibada Jumapili. Mimi nasema tu church iendelee. In fact hii meza ya Bwana imeaffect watu sana vile imekuwa closed, so nataka tu iendelee. Kanisa hili bado linajengwa lakini kila eneo limetengwa kwa shughuli zake. Dhabahu hili la muda likiwa na bendera za mataifa tofauti, pengine kuipa sura ya kuwa kanisa la kimataifa. Mbali na dhabahu hili, ujenzi wa lingine lenye hadhi ya juu zaidi linajengwa. Kanisa hili linalojulikana kuwa na uwezo wa kuponya na miujiza pia lina eneo la kuwahudumia wagonjwa ambao fika hapa kwa maombi. Kanisa hili limekuwa likilaumiwa kwa kuwataka wanachama wake wanaokuwa wagonjwa kutibiwa hapa, ikidaiwa kuwa baadhi yao hufariki hapa. Ni madai ambayo wakili wa mhubiri huyu wanayapinga. Now that it is open for you, you can be able to see that there are no graves around here. There is no mortuary also within this headquarters. You can also see that it's a transparent place. Mbali na kanisa, eneo hili ambalo bado linaendelea kujengwa linajivunia mkahawa ambapo wageni wanaofika hapa wanaweza kufurahia vyakula mbalimbali. Hapa pia pana sehemu ya benki. Eneo hili likiwa limekuwa eneo kwa mwaka mmoja hivi. Mawakili wa mhubiri Ezekiel wakipuuza madai ya makosa kadhaa ikiwemo wizi, ulanguzi wa fedha, mauaji na kutumia itikadi kali kali dhidi ya waumini. Eneo hili pia linamiliki shule ya kimataifa na iko mbioni kujengwa kwa angatua na bwawa kusambaza maji kwa shughuli za kanisa hili. It also shows a serious level of accountability of the sadaka that any person gives. You can see sadaka imefanya nini. Now whatever is being done here is not for an individual's benefit. It is going to the core of society. Mhubiri Ezekiel anatarajia kufika mahakamani Jumanne. Brenda Wanga, Runinga Citizen, Malindi.